Hello, my name is Samuel Wanena. Welcome to yet another episode of The Speak, where everything matters. Remember, you can always participate by sending in your comments or opinion to our Facebook page and Twitter. The Speak Out Kenya is our Facebook page. At The Speak Out underscore KE is our Twitter page. Today, you will allow me to switch from English to Kiswahili because my guest today is here to talk about Kiswahili. Nothing wrong. Keep it the speaker for everything matters. So my guest today is James Kathuri, a student from Mount Kenya University. James Kathuri, shukran sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Nashukuru. James Kathuri, watu wengi haswa vijana upendelea kizungu. Lakini wewe kwako Kiswahili ni kama kipenzi. Mbona Kiswahili? Kiswahili mwanzo, acha nishukuru kwa hilo swali. Kiswahili ni lugha ambayo ina ufasaha wake, ina taaluma yake. Na Kiswahili katika jamii yoyote ile, kama kuna mawasiliano ambayo yatakuwa mwafaka, ama kutakuwa na wasilishaji wa maoni ama fikra tofauti katika jamii, basi Kiswahili kinafikia rika tofauti tofauti, bado lafikia jinsia tofauti tofauti. Kwa basi Kiswahili kichaonekana kuwa kimekita mizizi sana katika si pwani ama katika ule mfumo tu wa kawaida wa mawasiliano, lakini kinateka anga katika sekta tofauti tofauti, hata katika uongozi. Kwa basi Kiswahili tuseme kinafaa zaidi kwa sasa hivi. Okay. Yeah. Kadhuri, tukirejelea kwa vijana bado, wengi watasema mimi sitaki kuhusishwa na Kiswahili. Kiswahili ni kigumu. Wacha niende huu upande wa Kiingereza. Wanasema hiyo maneno mimi sitaki. Alafu mbona Kiswahili sanifu ama Kiswahili halisi ni changamoto kwa vijana ama kwa kila mtu? Kiswahili sanifu kinakuwa changamoto sana hasa kwa vijana, manake ukiangalia mfumo wa elimu Kenya. Masomo mengi yanafunzwa kutumia lugha ya kimombo ama Kiingereza. Okay. Na ile hali ya hisabati, Kiingereza chenyewe kama somo, kemia, biolojia, jiografia, historia, masomo yote basi yakiwa katika mfumo wa Kiingereza, inaipa dhamira ya mtu ama ya mwanafunzi ile hali ya sintofahamu ama ile kutoelewa kabisa umakini kwa Kiswahili, manake ni somo moja tu ambalo lina ingilia kati ya tuseme siku ikiwa na masomo manane, basi Kiswahili kinaingia tu katika sekta moja. Okay. Yeah. Okay, washikadao katika somo la Kiswahili, usema kwamba share ni moja hapo ya shida ambazo zimeathiri sana lugha ya Kiswahili. Na wanasema kwamba iwapo ile siku, yani shengi itaondolewa, hayo matatizo yatakuwa yataondolewa. Waona maoni yako ni yapi kuhusu shengi na athari zake kwa lugha sanifu ya Kiswahili? Sheng ni mfumo wa maongezi hasa. Okay. Katika vijana ambao wamelelewa tuseme jijini ama katika mazingira duni kule mitaani. Hivyo basi unapata kati ya kimombo ama Kiingereza na Kiswahili sanifu, kuna ile maneno yako hapo katikati katika ule mfumo wa mawasiliano. Hivyo bike unalitohoa lingia katika Kiswahili. Hivyo basi changamoto ni kwamba Kiingereza na Kiswahili ni lugha tofauti. Hivyo basi ili kuchukua maneno kutoka mfumo mmoja wa kizungu kuweka katika Kiswahili, itabaki umetohoa. Na kutohoa inamaanisha umebadilisha tu matamshi, lakini neno ni lile lile. So kwako shen ni sawa? Ni changamoto. Okay. Yeah. Mr. Kathuri, kuna shule ya msingi, kuna shule za upili, na tena vyuo vikuu. Yeah. Utapata kwamba watoto watika shule za msingi wako sawa kuongea Kiswahili halisi ama Kiswahili sanifu. Lakini wafikapo shule za upili ama chuo kikuu, utapata kwamba Kiswahili chao kinaathiriwa. Shida iko wapi? Tuseme pengine kuna ile kasumba. Unajua, ukiangalia kwa mtazamo katika jamii, mwanafunzi ama mtoto ambaye katika
shule ya msingi na shule ya upili, unapata bado ile upanuzi wa fikra haujakuwa mkubwa vile. Lakini unapoingia katika chuo kikuu, basi hapa kuna ile dhamira katika jamii ya pengine na hii tuseme tukiweka kwenye mabano, English is, Kiswahili is not my thing. Okay. Iyo tumeweka kwenye mabano manake, mm-hmm. hiko kanda na muktadha wetu. Lakini ukiangalia ile ile sifa kujipa ile mabezo kiasi katika jamii, basi ndio inakuwa changamoto kubwa sana. Hivyo basi Kiswahili si eti kwamba ni lugha ambayo haita afiki, ni lugha sanifu na inaweza tumiwa katika lengo lolote ile, katika dhamira yote ile, katika mkutaba wote ule katika jamii. Lakini iwapo tutaweka ile kasumba ya kwamba nimefika chuo kikuu, basi Kiswahili si lugha yangu, tupoteza ile ladha ya Kiswahili. Bwana Kadhuri, tupate fursa ya kumeza mate kidogo, tarajia baada muda mfupi kabisa. Wewe huko ni kumoto. At the speak out takes a short break. We'll be right back. Keep sending those questions and comments. Our Facebook page, The Speak Out Kenya. Twitter, at The Speak Out _KE. We'll be right back. Welcome back. The Speak Out continues. Bwana Kadhuri. Mm-hmm. Tuongelee sasa kuhusu mfumo wa elimu. Mm-hmm. Washikadao katika sekta ya elimu na serikali wamekuwa na mazungumzo ya kwamba mfumo ulioko sasa wa elimu wa 8-4-4 utaondolewa. Yeah. Na kuweko ule wa 2-6-6-3. Mm-hmm. Kwa maoni yako, wadhani Kiswahili kitapewa yani kitapatiwa kipaumbele katika mfumo mpya wa elimu, ama una kwamba itakuwa ni vile vile? Kwa huu mfumo, ukiangalia katika mfumo ambao sasa hivi unapigwa nje, wa 8-4-4 ni mfumo ambao umekuwa kidogo ukifanywa marekebisho mara kwa mara, maanake Kiswahili hakijapewa kipaumbele sana katika jamii. Hivyo basi kimekuwa kikitatizwa na ile hali ya kwamba lugha ya Kiingereza ni lugha ya kiofisi, ndio lugha ambayo inaonekana ina hadhi sana katika jamii. Hivyo basi kipotezea ile hali yake ama ule uhalisia wake. Hivyo basi Kiswahili, tuseme kwa mfano tu, Kiswahili kimekuwa kikihusishwa sana na watu kutoka pwani. Na ukiangalia katika Afrika Mashariki, kuna Tanzania, kuna Pemba, Unguja, na ni nchi ambazo sasa hivi zimekuwa zikipigania sana uhalisia wake, hasa katika mazungumzo yao ambao ni Kiswahili. Lakini ukiangalia Kenya ni nchi ambayo ilikuwa chini ya mkoloni ambayo alikuwa kutoka Uingereza. Hivyo basi mifumo yote ya elimu, uongozi, afya na mambo mingi sana yakakuwa basi yamewekwa katika ile hali ya kikoloni. Lakini ukiangalia kama Tanzania, lugha ambayo imekuwa ikiangazia masomo na sekta zingine zote katika ile nchi ni Kiswahili. Hivyo basi katika mfumo ambao unaingia sasa hivi wa 2-6-6-3, kuna matumaini makuu kwamba Kiswahili kitapewa kipaumbele. Yeah. Turejelee kwanza mambo kuhusu elimu. Utapata kwamba shule za msingi watoto ama wanafunzi wanasoma Kiswahili kutoka darasa la mwanzo hadi lile la nane. Ukifikapo chuo cha upili utapata kwamba kidato cha kwanza na cha nne mpaka cha nne wanasoma Kiswahili. Lakini ukifika vyuo vikuu utapata kwamba wanaofanya Kiswahili ni wale wanaotaka kufunza Kiswahili katika shuleni. Katika
vyuo vikuu. Yeah. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Mlima Kenya, tunaona kwamba somo kama computer skills ni somo la kila mtu, lakini kuna lakini hawiki Kiswahili liwe somo la kila mtu. Wenye walitoa wao maoni walikuwa wanasema kwa ukiweka Kiswahili liwe somo la kila mtu, watu watapotea, ama wanafunzi katika vyuo vikuu watapotea, ama watakuwa waki endelea maanani, tilia maanani hilo somo. Maoni yako ni yapi kuhusu sasa hivi? Kuna hali ya kukua, na kama vile tunavyoelewa fika kwamba maisha na elimu ni kama ngazi. Hivyo basi kupanda ngazi lazima utoke kutoka kwa kiwango cha kwanza, upande cha pili, mpaka ufikie kilele. Hivyo tu utaingia darasa la chekechea, darasa la kwanza mpaka la nane, kutoka la nane kidato cha kwanza mpaka cha nne. Vile vile tu unavyojiunga na chuo kikuu, vivyo hivyo tu endelea na Kiswahili. Hivyo basi kama mchanganuzi ama kama mpenzi wa Kiswahili, ningependelea sana waziri wa elimu Bwana Fred Matiang'i na washikadau wote katika sekta ya elimu waweke bayana kwamba Kiswahili lazima kiheshimiwe, lazima ukipewe ile heshima yake, ile hadhi yake, ile nafasi yake katika jamii. Manake ukitazama kwamba hata mahali unapoenda kununua mboga pale jioni, ule mama ambao utapata pale utaenda kuzungumza naye kimombo ama Kiingereza, Kiswahili, mama vipi, naomba uniuzie. Sasa kweli kama hayo ndio ile maneno basi tumefunzwa, inamaanisha vipi Kiingereza iwe ni ile lugha tu kama zile zingine, lakini Kiswahili kipewe kipaumbele mwanzo? Manake ni ile lugha ya kwanza tunajifunza katika mawasiliano yetu ya kila siku, katika biashara, katika usafiri, katika tuseme sekta zote tu nchini. Yeah. Wana Katuri, swali la mwisho. Kuna mfumo wa 8-4 na mfumo unaotarajiwa kuwekwa mpya wa 2-6-6-3. Yeah. Mstakabali wa Kiswahili kama lugha ni katika nchi yetu ya Kenya. Katika nchi yetu ya Kenya, matumaini ama maono, manake tunaruaza kwa kimombo ambayo tunaita Vision 2030. Ruaza ya Kenya mwaka wa 2030 ni kwamba tuwe tumekua, na kukua kwetu atuangalii majumba makubwa, uchumi kwe pakubwa. Manake iwapo tutafinya hali ya mazungumzo, hali ya mawasiliano, tuifunga katika kimombo ama Kiingereza, basi hatutakipa Kiswahili ile nafasi yake, kwamba kutoka mtoto wa miaka 5 kufika kwa yule mkongwe aliye na miaka pengine 80 ama 90 tunazungumza Kiswahili. Hivyo basi kama Kiswahili kinafikiwa, inamaanisha uchumi basi utakuwa haraka. Hivyo basi tutafikia ruwaza yetu kwa urahisi. Hivyo basi mi kwa Kiswahili upande wangu naona kina siku zijazo kitakuwa na nafasi kubwa sana kuliko wakati huu. Shukrani sana Bwana Kaduri. Nashukuru. Na nadhani kila mtu amejifunza mapya kuhusu lugha ya Kiswahili. Well, that's all the time you had for the speaker today. My name is Samuel Wanyena. On behalf of the crew and the entire TSO family, it is a wrap. Have a good day.